Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Computer Tips and Skills. Leo tutaelekezana jinsi gani ya kuweza ku download, ku install, ku uninstall, yani kupakua kutoka mtandaoni uko kwenye web browser, pia ku install programu yako na ku uninstall programu yako. Okay. Bila kupoteza muda, cha kwanza kabisa natakiwa uende kwenye web browser ulionayo wewe mwenyewe. Browser hiyo kwa from hapa ni na Google Chrome, ta click hapa kwa Chrome hii hapa, yes. Then ukishafika hapa kwenye search hapa utatafuta program unayotaka, jina la program unayotaka wewe. Mimi nitaandika labda mfano nitasema VLC, tayari VLC. Ukienda kwenye VLC hapa uta click, utaingia moja kwa moja kwenye official hii. Kwa hiyo tunatumia Chrome, hiyo official website ndio itakuwa asilimia kubwa inakuwa ya kwanza, zile official website. Lakini zile nyingine ambazo sio official utafuta kuchini. Ukiangalia vile si media player softniki hapa sio official website yao, lakini ndio zipo huko chini. Lakini kwa sijajua kwa browser nyingine, ila asilimia kubwa browser nyingine na pazi zimechanganyiko. So utakliki hapa. Ukishakliki hapo utaklik download VLC. Ukishaklik download VLC hapa mimi tayari nisha download. Okay, basi kwa mfano una 20 kazi. Utaklik hapo. Unategemea una download gani kwenye PC yako. Kwa mfano mimi na Extreme Downloader. Nina Extreme Downloader ile hii hapa imekuja. Na maana itaikatch kwa juu, itakamata juu kwa juu. Shake pipa ile download. Then itakuja download hapa. Hata kama una nani download yoyote kwenye nani kwenye PC yako, itakuja hii Google Chrome ita download yenyewe automatically. Sawa, utaona chini hapa inaweza kupakua hapa chini. So utaklik download hapa. Sasa hiyo inaendelea ku download. Nitolee mfano programu nyingine ina gani? Labda je tutafute WinRAR. Sawa. Hii hapa ya kwanza kabisa hapa kwenye Google Chrome. Basi ya kwanza kabisa. Hii hapa. So utaklik hapa tap. Ingia kwenye ofisi yako. Yaani wewe. Yes. Huko utakuja ku download, utaklik download hapa. Na yeye kama au unatumia Google Chrome moja kwa moja ita download hapa. Hata kama ni Opera Mini utaona ina download kwa juu. Unatumia Mozilla Firefox na penye itaikamata moja kwa moja. Ila mimi natumia Extreme Downloader, so ita download hapa. Hii ni VLC ameweza ku download, nitaklik open folder. Hapa mnaja kuzunguka sana. Nitakuta program ndani setup zangu tayari hizi hapa hizi nilizokuwa na download kwenye website. Kumbuka unacho download kwenye website ni setup. So kama ukishaweza ku download tu ndo tayari umaliza. Unaweza kaanza kutumia, hapana. So ili nitumie sasa tunaita kitu kinachoitwa install. So utaklik hapa setup yangu. Utaklik install. Install hapa. Utaklik install. Utasema okay, hapa mzee utachagua. Kumbuka hapo unachagua, lakini hapa Kiswahili, hata kama Kiingereza kwa Kiswahili. Da. Kwa Kiswahili kwenye computer mzee. Hata na vitu huko mzee umeshangaa. Hiyo ndio Kiswahili chake kigumu sana ni. Mezoea kuungaunga English yetu hivi. So tachagua English, tasema okay. Hapa nitasema next, ta click next. Hapa hizi ni terms au condition kwamba nini kinafanyika kwenye VLC nini. Kuna jina shauriwa inabidi uzisome. Na sisi tusha detail vivu, tasema next. Tumezoea, tasema next pia. Okay, hapa itaenda kwenye local disk C. Local disk C. Kwa nini local disk C? Hii ni default. By default local disk C ndio inatumika kutunza programs zote zile kwenye kompyuta yako, hata operating system yako unayo. Kwa mfano mimi operating system ninayo hapa ni Windows, so Windows yangu itakuwa ipo kwenye local disk C. Sawa. So hata wale wanaotumia operating system nyingine, OS nyingine, itaenda sehemu hiyo hiyo local disk C. Ndio hapa ndio maana nikasema C, tunaona slash /program file.
ambayo itakuwa kwenye program file. Program file hii hapa home. Okay, store itakuja hapa, umeona program file hapa. Yes. So ila unaweza kubadilisha. Utakuja browser hapa, labda mimi nataka ile local disk, yani hii imeandikwa hii hapa, hii ni D. Nataka ije hapa. Ni hiyo program yangu ni store kwenye local disk. Nikisha browser hapa itafunguka hapa, utachagua bwana hii hapa, USB hapa, nishachagua hapa, click okay. Click okay na maana ndani virus yangu itaenda kukaa kwenye local disk. See. D. Tapenda install. Sawa, hapo itaendelea install. Pia baadaye tukisema tunaendelea ku download WinRAR, sio? Hapo kisha download. Sawa. Kisha download. Kama umeona unazunguka sana, njia nyingine tena kwenda kujua ipo wapi. Kija hapa hapa kwenye kufungua this PC, ukifungua ukiangalia kushoto kwako hapa. Kushoto kwako hapa hizi na nilipo hapa. Kwa hapa chini kuna download. Click download. Moja kwa moja utakuta kwamba ni leo today, utakuta ni kazi zilizofanya kwa siku hiyo, kama ni jana kazi zilizofanya jana hivi hivi. Lakini leo situme download ile program, ndio? So nitaklik program hapa. Nitafungua. Sawa, nitakutana na WinRAR yangu hii hapa. So nita right click. Then nita open. Yes, kuna double click na pia kuna right click open. Unaweza kwa wakati ina install ukaendelea ku install program nyingine. Hii hapa install program nyingine. Yes. Hii hapa hii WinRAR ina nani sana, ina mbili nyingi kwa faster inamaliza hiyo. Nasema done. Maliza WinRAR yetu tayari ipo. Kitaka kujua kama ipo. Kitakujua kama ipo. Hii hapa inafunguka. Tayari ishafunguka, ndio naonyesha ipo hivi. Na inaweza ikaa kwenye shortcut hapa, kama uliklik shortcut pale ila miss kuklik, then pia unaweza ukaja kuinsert kwa start button. Yeah, start button pale ukiangalia WinRAR, ukiandika WinRAR hii hapa ipo tayari, tushamaliza. So tukirudi huku utakuta virus yetu pia na yenyewe imeweza kufaeje restore. So utakliki finish. Hii hapa tayari, umeona hii ni shortcut ya virus hii, kwa hiyo hapa juu tayari ishamaliza. Lakini ukishamaliza yenyewe kwa demo, kwa mfano sasa nasema kwa tune na bwana, utaplay nyimbo yote unayotaka wewe, utaipata. Ni kitu cha kuchukua nyimbo unayotaka wewe na kuidrag hapa. Sawa, au utaimake default. Ndio hivyo. Program nyingine hizi ni zile program zinakuwa ni basic, rahisi rahisi tu, ni simple na click umemaliza. Lakini kuna nyingine zinahitaji kidogo uwe nazo makini, kwa mfano tuseme IDM. So hapo taelekeza na JST IDM downloader, utakuja utatafuta IDM internet downloader, IDM internet downloader manager. Baada manager huku na click download hapa. Sawa, ita download hii hapa. Nikiklikia hapa download hapa, kunikiingia hapa ndani nitaikuta hii hapa, sio? Nitaklik download, ila mimi tayari nisha download, so sitafanya tena hivyo. Kwenye this PC utakuja kwenye download hapa, kazi zilizofanya siku hiyo, utakuja programs, then in IDM yako hii hapa utaikuta ipo hapo. Sasa tutaifungua hii na kuinstall. Cha kufanya hapa nita double click tu, rahisi kabisa, double click mouse au uta open, ina maana uta right open, uta right click. Yes, ngoma ile hii hapa ndio inachukua muda, sina vitu vingi. Then napiga next hapo, utasoma terms zao zile, ukubaliana hizi terms zao au conditions zao, utapiga tiki hapa, utasema ni check, uta check hapo kwenye check box, uta click next. Mwana usipocheki na maana hapa ujafanyaje, kinakuwa ni kivuli, uwezi kufanya chochote. Ila ukicheki na maana umekubaliana matokeo haya sasa. Unaweza kufungiwa kama hujasoma hapa. The next. Wenyewe watu wanaweza watajuaje kama sijasoma? Hapa. Ukifanya makosa ndio utajua. Hapa anasema create an icon of
IDM on desktop, ina maana hapa ata uki uncheck, ina maana icon hapa itakuwepo. Icon nazungumzia ni hizi hizi ya personal za shortcut hizi. Jamaa nikicheck, ina maana hapa itafanyaje itakuwepo. So mimi nataka hapa juu iwepo. Nitasema nini? Yes, hapa nitaicheck. By default useme inaenda kwenye local disk, si program yote ile. Program yote ile by default inaenda kwenye local disk. Si ila unaweza ku browse ukabadilisha wapi unataka wewe uka install. So hapa nitaika next. Next. Itaanza kuinstall hapo. Unaweza kufanya kazi chap chap. Yes, chap chap. Rahisi, yani install program rahisi sana. Haitaji elimu yoyote ile, ni wewe tu uelewa wako. Ya tuma tukaita tips and skills kwamba uelewa wako tu ukishangalia chap. Ya, hapa nimemaliza. Nimemaliza takiki. Next. Baada hapa bada. So kisha funguka hapa ni maelezo kwamba tukiwa kama unatumia Chrome ukafanya kitu gani. Yes, unaona tofauti na zile nyingine. Tofauti na VLC tuko install, tofauti na mira na ni install. So tunakuja tutai close tu, haina shida, tutafungua web browser ulionayo wewe. Tutafungua Google Chrome. Nitaitafuta. Okay, mwana misha weza kutumia. Na usitayisha. Kutufungua. Mwana kufuna hapa ya jatini. Kwa sababu misha kwa nisha itumia, utatafuta, utakuja kwenye modules, utakuja kwenye station. So, kuja kwenye station, na maana unaipa sasa, unaipa aseksi ya kufanyeje, ya kufanya kazi katika browser yako. Mi hapa ni kuonyesha kwa nayo ndo maana. So hapa utaitiki, umeona inakuja kile kisembe chake kile. Yaani chake. Hapa nataka nilipie tayari mlango shaisha. Kinawa chake hichi hapa kinakuja. Kwamba ukiklik video tu ina yote hapo sijui nini, unafaaje? Ita download kwa urahisi. Hizi ni rahisi sana hizi. Kwa maana zikawepo wala usumbuki. Na tumeshamaliza kuinstall, sasa tunataka tu uninstall. Hapa na njia zipo nyingi sana ni kupita bwana mpaka ufike kuinstall program yako. Nataka kuinstall ile program yote ile, utaklik hapa. Utakuja chini kwenye start button hapa au kwenye keyboard yako, utaona kuna kialama kipo kushoto. Kialama cha hivi ni start button, utaklik kile, utaandika program unataka kuinstall VLC kwa mfano. VLC. Kija ukishaklik VLC hapo utaona imefunguka sehemu nyingi. Yani maeneo mengi kwamba kuna open, uifungue tena uanze kutumia run as administrator, sio open file location. We need to start nini hivyo. Lakini mimi nataka ku install. Tapik install. Yani ushawe inafunguka hapa. Naenda moja kwa moja kwenye control panel. Utafungua, utatafuta VLC yako ipapi hii hapa chini. Hii. Utaklik hapa. Uta right click. Kumbuka right click. Ushae click ina maana ikishakuwa hapa. Imekuwa imeshachagua hii. Uta right click, itasema uninstall au body change. So right click hapo, tasubiri na run hapo kwa sifuri hii hapa, si ndio? Alafu then uta click next. Uta mwisho hapo uta delete preference and cache, ina maana unafuta kila kitu hata matumizi yake yale wafanyia. Yes, baada hapo click next. Ishamaliza nakwambia finish, ime finish, ndio. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo ni simple kabisa. Njia nyingine utakuja ile list mai ndefu kidogo, inaona ni usumbufu. Ya ndefu utakuja hapa. Si ndio? Ya click setting. Check setting hapo. Hii ni sawa startup pale, utasubiri na funka setting yako. Utakuja kwenye application uninstall default option feature nini, uta click hapa. Then uta click, utakuta hapa application hizi the features. Kikliki zitakuja application zako zote ulizonazo. Sawa, so, utaziona application zako pia zote ulizonazo. Kwa mfano sasa nataka install Winrar na sintia mtu. Kija hapo tai. Ndio kusoma. Pia una click ile yani moja tunashaka click itafunguka, atakwambia uninstall, utakuta hapa uninstall. Sio nini? Modify uninstall ile modify na uweze kumodify. Sawa. So, then utaklik uninstall hapa, itafunguka na kwambia this application and its related info will be uninstalled.
So na maana application na vitu vyote vyake vitafaje na sita utakliki tena install. Continue, yes. Na kwa umefanyaje? Uninstall application yako kwa na uninstall. Ya, tayari shama itakuwa install hapo. Then kama unataka application nyingine pia utaendelea ku install. Hiyo ni hizo ni baadhi, hiyo ni njia nyingine lakini kidogo naona ni ndefu. Pia njia nyingine tena ya nasema control, moja kwa moja utaandika control. Control panel hii. Then utasema open hapa au uta double click pale. Ukisha open itafunguka. Utakuja kwenye uninstall program. Hapo utafungua program unayotaka sisi hapa labda tuseme internet hii, si ndio? Like uta right, ukisha click uta right click. Sawa. Right click hapo. Then ukisha click utakuta chini hapa, kuja chini hapo utakuta hii hapa. Sasa tuseme unataka kufuta full. Tuseme next. Then finish. Hii ndio nimesema kwamba kidogo nini complicated, zipo nyingi zaidi ya hizi kama kuinstall magame, usiju kufuta magame mzee hivyo. So hapa baada ya kufanya kama finish itakwambia je unataka ushaweza kuinstall unatakiwa reboot au restart PC yako. Na mimi nitaisati baadaye ta cancel na ya. Yes. Asante sana. Leo tunaishia hapo jinsi gani ya ku download program na kuinstall program za aina mbalimbali. Please tuendelee kusubscribe then tuendelee kushare na wengine waweze kupata mautundu na ujuzi mbalimbali.